Mlalo, ndugu Rashidi Shangazi. Muheza, ndugu Hamisi Mwinjuma. Huyu naye ningependa nimsemee almaarufu mwana FA, mwanamuziki huyu wa kizazi kipya, msomi kweli kweli. Tumeona timu yetu ichanganye ili kwa kweli wasipate pa kutokea. Na kama mnafahamu chama chetu kina uhusiano mzuri sana wasanii. Hivi karibuni tulikuwa tuna tamasha ambalo halijawahi kufanyika hapa nchini, ambapo katika jukwaa moja walipanda wasanii zaidi ya 200 na waliimba nyimbo zaidi ya 500. Kwa tukasema uko umuhimu wa kundi hili muhimu, ambalo pia kwenye takwimu zetu sekta zinazoongeza sana katika pato la taifa ni ujenzi na sanaa. Kwa hiyo mwana FA naye anakuwa sehemu ya washika bendera ya CCM katika uchaguzi huu katika jimbo la Muheza.